Hello. Mambo. Ndugu yangu bwana, unajua nilikuwa nina shida bwana tukiwa high school. Ile topic ya mnyambori kwa vitenzi ulikuwa unaielewa hivi. Kumbe ni talent uko nayo. Bwana, hiyo topic ulikuwa unaipita hiyo mnyambori kwa vitenzi. Naongea na Juhu na classmate. Ninajua bwana, ni wewe classmate wangu. Ninajua ni wewe ndugu yangu, huku uje unanyambua vitezi, unanyaba nyaba tu, unanyaba parliament, ukipita karibu na KICC unanyaba, unanyambua vitezi. Kumbe topic ya mnyabu, topic ya mnyaburiku ya vitezi ilikusaidia bwana. Hapana bro, usikasirike, hiyo ni tare, endelea hivyo hivyo. Wewe ni mnyabuo, unanyabua vitezi, unanyabanyaba.